Nimekuwa leo na jana, haleluya. Wacha kaweza kusema yale Mungu ataruhusu waseme, nimekuachia ushukani. Nataka nikuambie kitu, bibi yangu kiroho. Kwa nini? Nisikilize vizuri kwanza. Mungu amemtumia kwa muda mrefu. Nimesikia miaka 32 ya huduma. Sio mchezo. Miaka 32 ya huduma. Sio mchezo. Mpigie makofi. Bado sijasikia makofi. Mpigie makofi. Mpongeze. Amevuka mengi, amepitia mengi. Amen. Haleluya. Najua hapa ninashutiwa na nitakayoyasema yataruka mitandaoni na wote wasikie na waone. Mimi naitwa Anoint Amani. Nimezaliwa 95 mwezi wa 12 na miaka 29 tu. Bado kadogo. Amen. Niko na Yesu tu. Kuoa bado kidogo. Message zimezidi sana. Sasa babu yangu na bibi yangu, kitu ambacho leo natamani niwaambie ni kwamba Bwana Yesu amenitoa mbali sana. Na amenitokea rasmi kimuziki kwamba sasa nitumike. Mimi naita albamu yangu ya kwanza ya wito. Nikisema ya wito ina maana hata nyuma huko nilikuwa naweza kuimba. Lakini sasa kutumika wito, kujua naimba kwa sababu gani. Nipo kwa ajili ya nini? 2014 mwezi wa 11. Kipindi hicho kila mtu mtoto wa Rozi Muhando. Mungu alitaka nikue, Mungu alitaka nisome huduma vizuri, Mungu alitaka niwe na uzoefu wa matendo. Kuna tofauti ya kuwa na uzoefu wa kufundishwa darasani na matendo. Nimepitia magumu sana. Nimepitia magumu mno, yale mategemeo yote yalikufa. Nikabaki na Yesu tu. Kwa sababu ninajua yupo aliyeongea na mimi na nipo kwa ajili gani, nilitulia tu kungoja wakati wa Mungu. Hivyo 2019 Mungu aliruhusu nijaribiwe, nikachafuliwa hovyo, nikachafuka hovyo. Yani kila mtu aliniona alikata tamaa kabisa. Lakini hapo ndipo Mungu alianza tena upya ili kuishangaza dunia kwamba mimi ni Mungu naweza kumtoa mtu mavumbini akasimama juu na watu wakamuona. Amen. Nina album 9 mama. Nina album 9. Na zote sio zile nyimbo tu narusha kana kubali kamoja. Hapana. Nyimbo album 9, ya kwanza Yesu Vuruga mnaijua. Nilikuwa katoto kadogo tuko na senga hapo. Vuruga nguvu za wacha bwana. Kadogo. Album ya pili Chidume Twiti wa Uongo. Ya tatu ndio mama. Amen. Finali ni kesho Shirembe. Amen. Ongapo anaitwa Shirembe. Hey. Ya nne na ya tano ndo hauzoeleki kamwe. Ongapo anaitwa uzoeleki kamwe. Pamoja kuna wimbo wangu tukaimba pamoja unaitwa Don't Cry. Na kuna wimbo pia tuliimba unaitwa Hapa ni Salama. Season 1. Sasa nikiingia albamu yangu ya 10, nikiadhimisha miaka 10 mwaka huu, nikasema tena nitamtafuta Malkia. Tufanye kazi. Kwa hiyo nina wimbo na mtumishi wa Mungu Queen Feni Kerubo. Wimbo unaitwa na mimi nashangaa. Yaani wananishangaa na mimi nashangaa. Yaani leo hapa tunaimba huo wimbo. Au tusiimbe? Nataka usikie eh? Tunaimba huo wimbo alafu nitaimba wimbo uliobeba albamu yangu mpya. Na hiyo albamu mpya nimemwambia Yesu, naomba ionyeshe dunia kwamba East Africa ina wanamuziki wa injili. Amen. Kina Rozi Muhando na kina Bukuku, ninawashukuru popote walipo maana wananiona. Rozi Muhando mama yangu, mimi namuita Dr. Rozi Muhando. Dr. Rozi Muhando, ubarikiwe sana, umefanya kazi sana, unaifanya kazi sana, umechonga njia, hatimaye tumepita. Mungu akubariki, uishi miaka mingi, ushuhudie mambo mazito sana kutoka kwa watoto zako. Bukuku, Bukuku mama yetu, tunakupenda sana na kuita mwalimu wa muziki wa injili. Nyimbo zako ni kama chuo kikuu. Uishi maisha marefu, ushuhudie kuinuliwa kwa watoto wenu sana sana sana.